siwe kama popo sindege siwe kama popo sindege simunyama Sitawa the king wena inamba usiwe kama popo inakufurahisha na nini hiyo watu kwa naimba kwa parade shuleni kila siku sema mtu ataimba nani ataimba na hiyo ndio ilikuwa tu wimbo usiwe kama popo sindege nimesikia hii story ya Mangi Heist ama sijui Money Heist hiyo series Money Heist eh ya series wewe unapenda kwa idol ni mono my idol unaijua naijua mm lakini hata nimeacha kuwatch mm nimewatch hiyo is latest in season 5 mm nimeacha kuwatch bana hao watu wako na ukabila mm na imeanza umeanza kuifanya kama game mm imagine eh yes, siwezi imagine season, sitaki ni imagine nataka tu unielezee sitawa acha nikuchapie eh nichapie ile season yenye iliisha sijui season 4 mm nani alikufa nani huyo nani Nairobi ba? Nairobi city ama nani Nairobi mm sisi unajua Nairobi alikuwa na represent sisi kama Kenya Nairobi na sisi ndio watu na support ya wazee sana tukiwachi mama nini za ama series zao wacha nikuulize kwanza simamia hapo wacha nikuulize mbona Mungu yeye Kisumu city pia sisi tunaenda na capital sasa mm nikaendelea kuoje nikadhani labda atafufuka kwa season 5 mm hajafufuka na Tokyo tena anakufa. Sasa mimi nimeacha kuwatch hivi. Nimeacha umeshatutoa kwa game. Sasa wewe achana hiyo maneno bwana. Wewe endelea kuwatch movie bwana. Sio lazima Nairobi City akue. Hii ukabila yako. Una complain ukabila lakini hii ukabila yako. Achana nao. Mbona Tokyo pia akatoka? Mbona Tokyo akakotoka? Sasa unataka tukuletee nani mwingine? Kama Nairobi atafufuka ni sawa. Wacha tukuletee Kisumu City sawa?